Tsainu. Tsawanu. Wengi gimena sarungu jikao ni uwa. Eo unuwa zabari. Ata wewe huja. Munizi ya kihirini. Tumoneta ze papie. E problemi hindi. Nikela kile zabari. Zabari nikela kile. Zabari jom nikela kile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi tarakatu. Ukire, wanisika wa gendarmerie. Sao, onrendela ibure. Onfanisa namru. Donc, on violence. Tuwa eleza. Wajakire, waniheza wa gendarmerie. Sao, disuwa eleza zinongo. Donc, wansigia, wansisu ulambwani. Ni wandondondo donc skanzani tshitshada hin ya djali anjiria leo na zinuo wanzifanyia zo bure bure lanjawade anjawarinda na injo watsoboda chawajibi wandende na ibaru wanfunisa namdu kwan hezo gendarmerie wadani wo skanzani wa poursuivre zendo gozin parce que zinuo wandrenda zinu mitsina oziswami tsainu tsawanu wen gimena sarung jikao ni uwa e unuo zabari ata wewe huja Munizi ya kihirini, tumoneta ze papie. E problemi hindi, nikela kile zabari. Zabari nikela kile, haba. Zabari jom nikela kile. Zabari jom nikela kile hanyi, namnabi. Zabari jom nikela kile. Hai, kamuhansi. Chana mfanya hazindu. Hai.